Je, wajua Muislamu rafiki yangu ambaye unaenda msikitini leo kwenye swala ya Jumaa. Je, unajua kuna uongo mwingi ambao mumepatiwa katika misikiti yenu, katika mafundisho kwa mashehe wenu, maimamu, mpaka mamufti wenu? Je, unajua swala la kusema mtu anapokufa kwamba kuna malaika wawili, Nankir na Munkar? Je, unajua jambo hilo ni la uzushi? Kwa nini nasema ni la uzushi? Maana halipo mahali popote kwenye Qur'ani. Labda kama kuna mtu yeyote ambaye atakuwa na hoja hiyo na aseme ako na andiko katika Qur'ani. Maana Waislamu naamini Qur'ani ndio kitabu kimetoka kwa Allah moja kwa moja na ndio kina nuru ya zaidi. Andiko moja tu ambalo linasema kuna malaika wawili, Nankir na Munkar, ambao huwa wanakujia mtu anapokufa, anaanza kuulizwa maswali, man rabuka, wewe ni wa dini gani, Mungu wako ni yupi, mtume wako ni yupi? Hao malaika ndani ya Qur'ani hakuna. Kwa hivyo kama hakuna hiyo scenario yote ya kusema kuna adhabu ya kaburini, hiyo ni uongo. Katika Qur'ani haipo, wala mpango wa kuwepo hakuna. Sasa kama uko na jambo la kuhoji, jioni hapa hapa kwenye TikTok mida ya saa 3:30, mida ya saa 3:30 ama kufikia saa 4, tutakuwa hewani na mada hiyo ndio inayoendelea kuangalia. Je, mtu anapokufa anakuwa katika hali gani? Nankir na Munkar wanakuja, ama mtu akiwa kaburini atasikia, ama mtu anaweza akasikia wale watu wakitembea? Hiyo ndio vitu ambavyo tutakuwa tunazungumzia. Kwa hivyo leo, Muislamu, unapoenda msikitini, kuwa na hiyo jambo katika mawazo yako. Mahali popote, maana umekariri Qur'an, umekuwa hafidhi Qur'an, ni sura gani umewahi kutana na mambo ya Nankir na Munkar? Huo ni uongo ulio dhahiri. Achana na upotovu huo, umkubali Yesu, njoo kanisani, ubatizo ufanyike kiumbe kipya. Uachana na didi na ekaza Abu Nuwas ati Nankir na Munkar. Huyo malaika ulimsikia wapi? Kwa Qur'ani hayupo, kwa Biblia hayupo. Hiyo ni kisa ambacho watu waliketi mahali wakakitunga, Nankir na Munkar. Maana hata mtume mwenyewe ajazungumzia. Nimekupa challenge, njoo unijibu kwenye comment, ama tukutane mida ya usiku saa 4, tuangalie kama jambo hilo liko. Barikiwa sana unapoenda msikitini, ukutane na Yesu akufanye kiumbe kipya. Hallelujah.